Baba, mbona unakwangu umeniogopa? As in, mbona unaogopa relationship yetu julikane? Spending. I want you to be a real man. A real man in my life. And maybe unaweza prove kidogo. As in, si ukaribia? Jesu! Karibia tu kidogo. Usiniogope, babe. I love you. Babe, si unajua nakupenda. Jesus is Lord! Babe, si ukaribia. Mbona unaogopa? Unaogopa? Si ukaribia kidogo, babe. You don't wanna kiss me. Chai! Babe, acha kuogopa. Karibia. Babe, karibia. Jesus!